sana. Juu leo nimekuwa nimetembea tembea huko nikasema acha nikuje nikuangalie. Leo kuna muda gani? Ananiambia nini? Unaona huyo brother yangu huyu? Brother mgani? Sije. Ule mnyalita hili juzi. Huyo sasa. Sije nakwambia siku hizi fito anafanya na wasichana. Huko mimi nimeshindwa kabisa. Hata nashindwa sijui anaelekea wapi. Gaina kuna juzi juzi nimetoka kumuona na msichana mwingine huko hivyo. Ananiambia nini? Mimi juzi hata nimemwekea kifakio lakini anapita tu naye. Unajua anakuja na ndege nyingine iko na mke mrefu hivi sijui ameleta ifanye nini? Unajua kwanza kwa nini kwa Kiluya haifai mtu kama umenini umetairi ufai kwenda huko kulala na pia ni fito gani kweli? Kwanza juzi nimesikia ameenda huko kwa nini? Hii ni nini sherehe hizi za usiku usiku kesha. Imagine ameangukia msichana mwingine. Acha pona na acha. Sasa ni tabia gani? Acha pona mimi hata naonanga aibu kusema ni brother yangu eh. Mimi naonanga aibu kabisa na sitaki. Hiyo ni malaana mnaenda kutaenda kutafuta huko anakuletea. Ni laana si uongo. Ni laana kabisa. Juu hata sasa sijui ameenda wapi. Juu ni wasichana tu ndio ameenda kutafuta. Huyu nafaa apigwe fine sasa. Si hata hataki kujua kama hajapona. Nasikia tunapiga kelele kwa nyumba. Hui, hui mimi nashindwa ni shida gani huyu kijana? Kama mimi nimechoka yeye mimi. Huyo kijana yenyu inafaa ah. Yeye anafaa afanywe matambiko kabisa. Nani? Hebu mimi niende nimwe mboga yangu. Huyo hata mimi nisipochunga atakuja kuniangukia. Atakupata. Atakupata wewe chali mwende. Hata kupata. Mimi nani ya kwenda nini ma au kusipata nimeacha. Niko naenda wapi? Kulikuwa hata na bash nne nilikuwa nataka kwenda usiku lakini siendi. Sasa na mwela kwa wale wetawe. Enda ukutane. Maana mzusu nini? Sasa ni wengine kwa wengine naye hino. I'm going to go to the house. Wewe no burra. Sije kijana. Yamba hapa kanoke kupen ina na kina wena nikile kunani ino ni uko. Wewe wengine nende wewe sio ino mara. Nende sina wewe. Nende sina. Wewe na uli, sina uli. Send sao. Sa kholi kupo bitao mwami. Babora bali makuru ya bakale za lulala ne ba mara. Sai mupuje lola. Kale kanu ina kina ne bahani kila sisi. Kale kanu bahani ba mara ba kila saona ta. Ah na mara nono. Oino. Oino. Oino kwa masina si kwa na kuku ndi kuku kana kuzwa iruku. Kuzwa oino. Ewere na kuba kana wase zo linda wa. Kwa sakodi kuku bita omwami he hopo ali kumubilise kwe milezu kiyeyo mara ya kwa ima kumubili kwayo kwa ima lisiyelo kwa ima lisiyelo. Omanye ngaba kupita ndi kumubili wele kwa yukhila kuri bali kwa injanga nini engubo yako. Ewe. Nono kwa enja bakana. Nono. Nono. Ewe. Tekhe mbobolele na. Wacha ewe wacha ewe hendole kwanza nyo. Loram. Hoku bona. He. Kwa tikha geita. Rumihila kanu kala upe kanu elona. Wana kwa mbili wazo upangena na kiteo. Sola kwa za kakanjo kishe chimuli. Na muku mwa kishe chimuli kenyo kana hivyo mche mubukule. Mubukule fukukule hivyo. Ubaba ya bario. E ululong, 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 ululong. E umala, iwe. Iwe. Mulu wali ingila kule. Sipa baba rio tamu. Mubi talule. Kone ndiye na. Kendane baba asiba kwa kisinga. Kendane baba. Wewe ocha sina anua sena na kindi ulengera muno kupa. Ati noka ke kubolele. Ino na mususoni. Chamke wawa neno mchamke wawa nani ya wawekeza. Mke wa mu. Omare mu abomba. Ye wawomba nene baba na baba asiba yabwena bako kisinga bapena naki. Oino. Ati no sega na futa kubela kama kwake bagana bagane ngabo sokagana. Na reko. Wewe inyozio wazio. Nuno. Kwanza nende. Wako Oh no, wait, wait. Mana? Ibu siapa? Muas, mutiara muda ilian. Bagus mutiara marian. Bagus mutiara muda marian. Mutiara muda, awak menyakan orang kampung. Eh, wait, siapa? Siapa ni kemana ni tu? No, no, unsi. No, kamu tiada oja. Oh, no, mau bulu ni. Eh, kamu ini siapa? No, mana? Mana orang rara? Aku cuma tempe tendi ni, nana. Rara. Yang apa? Naya cini. Lakini, rara. Mai, kamu rokuati lah, kamu rango. Newezi la kumara imabulai kwati la kumara kwani kwani wengine zingine zinaingia sana kwa sababu kwati la kumara ngo oina hawo ne ino ina hawo ne ino